Chongoa, nataka niwacho peke yangu kwanza nye nikafuche kitu. Ndo stage nikipanda kuangalia simone mtu. Nani mkia, idrinki yangu amefanya kaji mwagia. Na nacheka nikimwambia nataka ku akipita base kila mtuo. Kumbuka hatu na kutimbia kao hiki. Veteran wetu alitutengezia hii mziki. Uneza kumbuka siku mdudu haikuwa Frasha. Nina sotu kwa mbosho lakini nasikia ni kama taokada. Bambie wapi kwa bafu. Na raudin kombele usifanye ni mge uchafu. Kali yako ni lazima tajwa mani hapa. Na manja patikani kwa bajo. Tumu na kuleta chukua seti jo. Jibande na utunde nayo kwa kuwa na kufunga obaro. Tunataka ongea na obako. Imi ndio vijana plesi ufanya. Kwa mzatu za reggae.